Waziri wa elimu Profesa George Magoha anatathmini mikakati ya maandalizi ya kongamano la mtaala mpya katika ukumbi wa KICC, na Magoha amesema kwamba serikali iko tayari kwa utekelezaji wa mtaala huo. Na kwa hivi sasa tunaungana naye Makorio Ngechi atujuze mengi zaidi kutoka eneo hilo. Naam Lulu, Waziri Magoha amefika hapa muda mfupi uliopita katika kujaribu kuzuru hapa na kuona jinsi maandalizi ya shughuli ambayo inafanyika hapo kesho, ikiwa ni kongamano la kitaifa litakalowaleta pamoja wadau tofauti katika sekta na idara ya elimu nchini kujadili mikakati ambayo imeafikiwa hadi sasa kuhusiana na ule utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu wa 2663, wakati ambapo taifa limechangamkia swala hilo na kuibua masuala tofauti, ikiwa ni pamoja na wadau tofauti labda kutoa malalamishi kuhusiana na jinsi ambavyo serikali imeweza kutekeleza mtaala huo. Basi kesho itakuwa fursa muhimu kwa wadau hao wote, ikiwa pamoja pia na Wizara ya Elimu, kuweka bayana hatua ambazo zimepigwa hadi sasa, iwapo pia ile mambo ya miundo msingi, ikiwa ni pamoja na madarasa na walimu, labda wamefunzwa na kupitia mafunzo tofauti katika kuhakikisha kwamba mtaala huo unafanyika kwa njia iliyo safi. Lakini awali Waziri Magoha amezungumzia swala hilo na kueleza kwamba serikali imetenga baadhi ama imeweza kutenga fedha za kiwango fulani katika kushughulikia kwamba kuhakikisha kwamba wanafunzi hao ambao wako katika daraja ama darasa la tatu wanapoingia katika lile la nne, basi wanaweza kufuka kwa njia iliyo safi. Kwa sasa Lulu, tusikize kwa ufupi tu jinsi ambavyo Waziri Magoha alivyozungumza katika kikao hicho ambacho ameshiriki nasi. The delegates will be every Kenyan, anybody who is a Kenyan who is interested in attending tomorrow's conference, from the ordinary Kenyan public to the academia to the men of the cloth and what have you. We expect different shades of opinion. As you are aware, if you are going to have an important discourse, you don't have to agree on everything, but to discuss and get a consensus. And we are coming up with a pretty good consensus. So do we expect like an update of house? Naam, kwa hivyo ni Waziri Magoha ambaye licha tujampata vizuri kwa sauti hiyo, lakini hapo kesho itakuwa ni kongamano la kitaifa litakalo waleta wadau tofauti katika sekta hii ya elimu pamoja na wananchi kwa jumla kutoa mchango wao kwa jinsi ambavyo wanaona labda mtaala huu mpya utatekelezwa na ni kipi ambacho kinaweza kufanyika kwa sasa katika kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wapo katika madarasa ya chekechea basi wanapitia masomo yanayostahili, hasa katika awamu hii muhimu ya ambapo taifa linatoka katika mtaala wa 844 na kuingia katika huu wa 2663. Kwako Lulu.